Urafiki ni kitu cha maana sana, lakini wacha nikwambie. Watu kupatana, milima haiwezi ndugu yangu. Mlima ukiwa pale, mwingine huko hawezi kupatana. Takwa kuonyesha jamaa anayekwenda kwa jina, sitaki kwambie. Na huyu. Unaitwaje baba? Mimi naitwa Fred Mark Comedian mwenyewe. Fred Mark Comedian. Mbona majina matatu baba? Jina kizungu bro, lakini mimi Afrika bwana. Huu kama wewe ni kizungu bwana, uko na pesa, si ndio? Wewe ukiangalia hata look yenyewe, jamaa mtu anakuwa na pesa huyo. Usifanye kiarewa nikujie bwana. Na sasa wewe uko na channel. Mimi niko na channel bro manze. Inaitwaje baba? Fred Mark Comedy TV. Yeah manze. Mark Comedy TV. Watu ukifika pale like subscribe itakuwa ni furaha. Eh, hey, hata mimi nitabambika bro. Niko na video kibao around 200 plus. Hawezi boeka bro. Ukiwatch hii utawatch. Sasa unafanya nini pale kwa content gani? Content na chapa tu comedy. Comedy. Depend kila mahali political. Video nafanyika kwa kawaida. Vines na chapa yote bro. Safi, nashukuru sana kukutana nawe. Hata mimi nafurahia bro. Wanasema milima haiwezi kupatana lakini binadamu lazima baba. Asante sana. Huyo anaitwa Fred Mark Comedy TV. Nami mwenyewe ni Charles Kangwana ndani ya Kangwana Media. No, you are celebrities. Kwani si yeye hata ni celeb? Kwani kwa nini? Sindio bro.